Gamzambo Hajiku Helezina la Ushababi wa Comore. Mi Abdul Hamid Ahmed Idris Ujulaheshe Simusha Joe Banjo. Gan mwambe nukaya mratiri ngongwa na wahe hauhuzu na rihimeha konyo nzima rikoti aya tuboa. Gamushwe majika obe ya tihau. Yunde miro majika o harenge majianu hayafanya majime mangarinuao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله كبال ريب آياتك بهم ينسين بيت وانصورا أمنيا Ayatullah Usiki ningwa hulinda o uche utowe ya Ayatullah Bihima yansingo ichu onso ura unia Ayatullah Usiki ningwa hulinda o uche utowe ya Ayatullah Waridhulumu ngojo wa hukumu Ukembaba utende hedo imamu ya Allah ya Allah Ibala ribe ayatuko Yesabiki jana wewe le warumi wasi ayatunga Katsinda we ya bodasi mkomori ye maesha ya sibunzi Yesabiki jana wewe le warumi wasi ayatunga Katsinda we ya bodasi Mkomori ye maesha ya sibozi Yejiburilu wa hature mono Yaliru halekeza majime mario Ya Allah Yeah.
acha yari shize ayatuko Oi watwani sucha ibahati utilate ayatuko Usikini na unai acha yari shize ayatuko Aisha mema ndo ya utashi yao Omsutuni juwa shouti yao Ya ya Allah Ya ya Allah Ibala ribe ayatuko Se ujisa ayatuko Rita weye makave mawara waono watu situmia Narende hako nonzi marimone se ujisa ayatuko Rita weye makave mawara waono watu Iramu ipepea, iwalia Ushababi urimvume ya ayatuko Ya, ya, Allah Ya, ya, Allah Ibala ribe ayatuko اللهم سكنا مريضا وتجنب من الكالتين وصلى الله على سيدنا